Kwingineko, wahudumu wa shirika la huduma kwa wanyamapori leo wamefanikiwa kumshika simba mmoja aliyetoweka kutoka mbuga ya kitaifa ya Nairobi na kuingia mtaani Rongai. Simba huyo alipatikana na wenyeji akiwa amejibana katika ushoroba wa nyumba mbili za kupangisha, na iliwalazimu wananchi kutafuta usaidizi wa wahudumu wa KWS. Wahudumu hao walitumia dawa ya usingizi kumlegeza simba huyo kabla ya kumshika na kumsafirisha hadi mbuga ya kitaifa ya Nairobi.